nilipigia simu safisa Nyali karibu na Osha kadi, nikaambia mtoto wake ulikuja gari mbili, akabebwa akatiwa pingo akatiwa kwenye gari. Sasa sisi tukenda polisi, tukamtafuta polisi zote, ni mtoto hayuko, na mtoto mwenyewe si mtoto mbaya, alikuwa hana shida na kugombana na watu, hana watu namokeati kama kisasi ni nini, ni mtoto hana shida na mtu. Hatumtafuta, hatukumpata, na mpaka saa hii hatujui yuko wapi. Mimi naomba serikali inisaidie, Uhuru na Ruto anitafutie mtoto wangu anirudishie kwa salama, kwa sababu alisimama jijini akafanya kampeni sana mtoto. Sasa naomba serikali inisaidie tumpate mtoto. Hajawahi shikwa na polisi hata siku moja, ni kijana mzuri na hana ugomvi na mtu. Marafiki zake wote wameshangaa kusikia ameshikwa. Mpaka sasa hivi mtoto bado yuwasoma, yuko university Nairobi, hajamaliza. Mpaka sasa hivi student yuwasoma, yuwasoma sheria na mwenyewe ni lawyer, yuwasomea lawyer. Mpaka sasa hivi hii time mwaka ikiisha ndio wamaliza. Ndo sasa kwa mpanda harusi kishukuko tarehe 15 ndio kwa tunafanya harusi yake. Pengine kuna maeneo ya Nyali ilikuwa ni mahali gani haswa, na alikuwa amelapia? Nyali Plaza, alikuwa ameingia kwa cyber hiyo, cyber, ameingia hapo, kuingia tu kwa cyber, gari zikamvamia hapo. Wakamweka pingu, wakamtia kwa gari, gari zikaenda. Nitafuta polisi zote. Fly squad ambao mbacho, mara nyingi hawatumii nje. Wakanambia mzee hayuko mtoto wako hapa. Na mtoto wako ni mtu tunamjua, kakaya jirani, mtu mzuri, asaidia wenzake sana. Kwetu wakimbia kila police station iliyoko ndani ya Mombasa ile. Hatukumpata. Pengine alikuwa yu, alishawahi kuwa, pengine alikuwa yuko na shida na watu, pengine alikuwa yutakutwa. Ya, mtoto wangu nilikuwa karibu naye sana mimi, kwa hali ya maisha yake na mambo yanavyoendelea. Tunausiri sana mimi naye, tunazungumza mengi sana. Alipokuwa hana wasiwasi wala hana hofu yoyote kuhusu kama atafutwa ama kuna wadui wote ama kuna matatizo na wenzake, alikuwa hana wasiwasi kabisa. Maanake jambo lolote, hata kigombana na mamake lazima niambie umetokea hivi nyumbani hivi na hivi. Na yeye pia tumemweka mwingine kama kutupatanisha na mama, kwa tunagombana. Je, kwa miaka mingapi na pengine mkamto mpengeza? Alikuwa na miaka mingapi? Alafu yeye sasa hivi ni katika miaka 25. Mimi ni mzazi wa kijana aliyopotea, Mohamed Farid Ali. Na mimi ni mzazi wa Farid Ali Sheikh. Nashukuru kwa nafasi kuzungumza nini kwa nchi wenzangu na serikali yetu ya Kenya kujieleza kuhusu mwanangu aliyopotea jana saa 9 ya mchana. Na naiomba serikali yangu tukufu na wananchi wenzangu na wazazi wenzangu tuungane pamoja ili tuweze kumwokoa huyu mtoto wetu. Ni mtoto wetu sote, si wangu peke yangu, ili arejee mkononi kwetu kwa salama. Naomba serikali tukufu inione imani kama mimi mzazi, wanisaidie pia katika hali ya kumtafuta mtoto wangu. Anajua sheria, ili aweze kumaliza na apate nafasi ya kuweza kuwasaidia wenzake katika hali ya sheria. Na pia niliwahi kusukuma katika siasa ya kugombea kiti cha Jamhuri Kisauni, awe kiongozi wa kuwasaidia youth wenzake katika hali ya matatizo ya kimaisha tuliyonao hapa Kenya. Na naomba serikali yangu tukufu na rais wetu mnisaidie kutafutia mwanangu huyu ambaye atatufaa sote katika nchi yetu hii ya Kenya. Sina mengi, naomba msaada wenu.